Baseball, Safi. Safi. Softball. Safi. Team, wanaoenda kushindana kwa ajili kwa Tanzania Championship yataandaliwa katika Dar es Salaam Desemba mwaka huu. Mwaka jana Zanzibar baseball na softball wote ni ushindi wa pili, au sio? Na mwaka huu lazima Zanzibar iwe ushindi wa kwanza. Na kombe tulete Zanzibar. Napenda kuchukua fursa hii ya judo Zanzibar pamoja na chama cha softball kwa jitihada zake ambazo wanaendelea kuzichukua katika kuhamasisha michezo hapa Zanzibar. Ukiwemo kwamba mchezo upata tu. Unachomaanisha Shimaoka anaonekana ni professional wa jiji. Second base. Baseball heshima tunasema hivi. Bwana ni kweli. Nikumbuka na mimi. Ni Ramadan Jia Haji ambaye anajili Karnai. Taiga hajapata kitu. Na bat mpira ukiwa unampita left fielder. Na pia baada ya kurudisha timu zote zisiondoke. Aisha Thani. Namuona Chief Empire. Second base. Oh, wow. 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 Oh, wow
ya kuonesha heshima kwa bwana. Heshima ikitolewa pale youth guys, wanaonesha heshima ya mwisho ya bwana shule na youth guys wanaibuka na ushindi kubwa sana. Viongozi na wadau wa michezo, hao mnaona mbele ni vijana ambao wamejikita kwenye mchezo wa baseball na softball. Nikiwa na maana baseball ni mchezo ambao umehusisha wavulana, lakini softball ni mchezo ambao umehusisha wasichana, na hivyo vyote ni vikosi ambavyo katibu kutoka kule amekuja kujifunza zaidi. Kaida yenu hiyo tatuka kunao hapa eti inaweka sehemu ya kwamba tuwe na wataalamu kwenye. Asante. Ada ambao wametokea nafasi kiti kimepata mwenyekiti. Wao msema anasema kiti kimepata. Spouse. Amejitokeza sasa hivi akato ushindi. Yuko tokea mwanzo, ni ndao mkubwa mchezo huu na karibu yote hivi ni vizazi vyake. Makofi kwake kwa bila ila. Haya, baada ya